Hi guys, habari za asubuhi, mmeamkaje ndugu zangu? Bila shaka natumaini mmeamka salama, lakini kwa yoyote ambaye ameamka hayuko sawa, nakupa pole na Mungu akupe nguvu, akupe afya njema. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, kwa uzima, kwa nafasi ya kuishi. Namshukuru kwa kunijalia kuiona tena siku ya leo. Mungu ni mwema wakati wote. Okay guys, karibu sana wageni wangu ambao mmesubscribe hivi karibuni. Mungu awabariki. Asante wenyeji kwa kuendelea kurudi kuangalia video zangu. Asante sana. Sasa basi, bila kuchelewa, bila longolongo, ngoja twende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Video yangu ya leo haitakuwa ndefu sana, ni fupi tu. Okay? Na hii ni kutokana na watu ambao bado hawaamini kwamba ukija nchi za Uarabuni, kwa mfano hapa nilipo Oman, huwezi kuendesha gari. Kama unataka kufanya kazi ya udereva hapa, huwezi kuendesha gari bila kupitia mafunzo. Nimeamua nije na evidence, yani na uthibitisho kutoka kwa mwenyeji wa hapa ambaye ni polisi. Nikakutana na polisi barabarani, yule ambaye nilimripotia kesi yangu ya wizi. Nikabidi nimuulize hili swali kwa sababu ni mtu wa barabarani, ni matrafik huko. Kwa hiyo wanajua vya kutosha. Sasa kama utadoubt, utakuwa utamtilia shaka policeman wa traffic wa Oman, sijui nitakusaidia nini tena ndugu yangu. Lakini kwa yule ambaye ataamini alichokisema, utaratibu ndio hivyo. Okay? Nina voice note yake hapa. Nitakusikilizisha usikie. Maana kuna watu wao wanafikiri mimi natunga. Jamani, mambo ya mtu kutafuta maisha ni serious issue. Siwezi nikaja hapa nikakuongopea. Kwa hiyo ikabidi mimi mpaka niulize hiki kitu, na namshukuru Mungu nilikumbuka kumuuliza. Na namshukuru Mungu nimepata huyu mtu. Nitakuwa namuuliza baadhi ya maswali ambayo wewe utakuwa unahisi unataka kuniuliza na haujui. Niulize, nitamuuliza. Atanisaidia, na kama hatakuwa na majibu, nitamuomba anielekeze wapi ambapo naweza nikapata majibu sahihi ya maswali ya msingi, kwa mfano watu ambao wanataka kuja kufanya kazi hapa. Okay guys, mimi ni dada yenu, ni kama ndugu yenu, siwezi nikapoteza muda wenu. Okay, kwa ajili ya vitu serious kama hivyo. Haya basi, nitawasikilizisha hii sauti msikie alisema nini. Okay. Hi, 20 cars. Yeah, inshallah, of course I answer you, why not? See, regarding the driving license, if they come to visit for tourism, I mean for temporarily, like 1 month, 2 months, 3 months, they can drive using their Tanzania driving license, no problem. But if they come visa for work like you and get Oman ID card, to stay here, I mean, to work one year, 2 years, 3 years. After they get the ID card of Oman, they have to get Oman driving license. They have to do test. Training, then test. Then they get Oman driving license. You got it? But if visit for tourism, they can drive, no problem, using Tanzania driving license. You got it? Okay, nitarudia tena hii voice. License? Why not? See, regarding the driving license, if they come to visit for tourism, I mean for temporarily, like 1 month, 2 months, 3 months. Kwa Kiswahili amesema hivi, kama mtu utaingia hapa kwa ajili ya kutembea mwezi mmoja, mwezi miwili, miezi mitatu, nimetafsiri mpaka hapo. They can drive using their Tanzania driving license. Unaweza ukatumia license ya Tanzania kuendesha gari Oman. Kama umekuja kutembea, mtalii, unaweza ukaendesha kwa kutumia driving license ya Oman, ya Tanzania. Okay? Manake ni temporary, ni kwa muda mfupi, kwa matembezi, tuendelee. No problem.
But if they come visa for work like you and get Oman ID card to stay here, I mean, to work 1 year, 2 years, 3 years, after. Lakini kama umekuja kufanya kazi na ukapata ile ID ya hapa inaitwa bataka, kwa Kiswahili ni kitambulisho. Kwa mfano kama mimi na kitambulisho cha mfanyakazi wa ndani. Ukipata hicho kitambulisho cha kazi, after they get the ID card of Oman, they have to get Oman driving license. Ukishapata hicho kitambulisho, unatakiwa uende ukapate driving license ya Oman. Okay? They have to do test. Unatakiwa ufanye majaribio, ujifunze. Training, then test. Jifunze mafunzo. Utajifunza na utafanyiwa majaribio, mtihani. Then they get Oman driving license. Hapo utapata Oman driving license. Okay? Got it. But if visit or tourism, they can drive, no problem. Using Tanzania driving license. Kinachokubanga. Na ile chakubanga wale ambao wabishi kweli, lakini vizuri. Mtu anapokuwa mbishi, hataki ku yani haamini, ni vizuri, anataka kujua zaidi, wala sikupingi. Unataka kujua, lakini mtu ambaye anayekubali kubali tu kila kitu, ni mrula mwalimu wangu anasemaga ni ujinga. Okay, ni ujinga. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuendelea kunipress, kunisukuma na kunisukuma kwamba uamini, uamini. Nimeamua kukuletea hiyo. Okay? Maelezo yako clear. Kama hujaelewa tena na kama utakuwa na swali jingine, uniandikie kwenye comment. Okay? Andika, nitauliza, nitaleta. Wazungu wanajua wasiojua Kiswahili, mmesikia guys. You have heard this. I don't have to explain. If you don't know Arabic accent, English Arabic accent, you ask me again. I don't know else to explain. Shortly, if you come here as a tourist, you can drive. But if you come here to work and get Oman ID, you have to go for training and test. Then you are qualified to get a driving license in Oman. I don't want to add more. I will be lying again, okay? Thank you so much for watching. In case you have liked this video, give it thumbs up, like the video, subscribe, share, comment. Okay, be nice guys, okay? And nawatakia kila la heri wale wote ambao wanaandaa safari zao kuja hapa. Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye safari yako. Guys, I'm wishing you all the best. Those who are planning to come here, may God go front of you, in front of you. Don't go front of God. Let God go in front of you. Allow God to guide you. You will get a job. You will be successful. Believe in God. Trust Him. Be humble to God. God will humble you. Okay? All the best, guys. All the best. Kila la heri ndugu zangu. Mnyenyekee kwa Mungu na Mungu atakunyenyekeza. Atakuinua. Mungu atakujalia na utafanikiwa. Kila la heri. Asante sana. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu. Nikiripoti kutoka hapa Oman, Uarabuni, Muscat, mji mkuu wenyewe. Naitwa Happiness Kapinga, jina langu la kuzaliwa. Kwanza niwaambieni na malizie. Unajua kwa nini nipewa jina langu Happiness? Kama unataka kujua basi comment chini. Kuna story nzuri sana kama unataka kujua. Okay? Guys, I will finish like this. It's me mama, servant of God, reporting here from Oman, Muscat, the coolest city. My name is Happiness Kapinga. In case you want to know why I was given this name, you can comment below if you want to know. If you don't want to know, then I will not share it. Okay? Maybe you will ask, why did you explain to us? Did we ask you? Okay, please comment. Okay? See you soon, guys. May God bless you. God loves you so much. Okay? So much. Make peace with everyone. The world is ending. The world is ending. And for we Christians, we believe Jesus Christ, the Messiah, who died on the cross, is coming very soon. Just like a thief, you
come and rob your house. Okay? So get ready. When he comes, you are ready. We are ready, including me. I am praying that the way I started, I should end nicely. It's not important how I started my faith. It's good. It's important how I end it. Make a good relationship with your God. Stop this blah, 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 blah. Stop worshiping things than the one who created things. Let's worship God. Let's trust in Him. It doesn't matter. We might fall short. We might do wrong things. But remember to trust in Him. Our Ibrahim, our father, he was trusting in God even when he was doing wrong things. You know how long it got for him to be blessed by God? It took him a long, long, long time. So it means when we receive salvation, there's a long process to grow, to be sanctified. So you might lose faith, that salvation on the way. Our Ibrahim will take a long time, from 75, 73, since he was called by God. He was blessed when he was 100 something, 70 something. How long was it? It means all this process, God was testing him, was, he was being sanctified until God said yes, until God called him my friend. To be called by God a friend, it means you have won, you have fought a real battle. Ibrahim was just like us, weak, but he trusted in God. That is very important. He never left God, even when he was wronging him, but he still believed in God. He never walked out of that, you understand? He was in that age of God's, That's what we should do, guys. Christians, we might fall short, we might sin, but the moment you realize you have sinned, go back to God. Say, God, I am sorry I've sinned. He is our Father. He will listen to us. If you are really humble, you really know that you have wronged Him. Don't be arrogant. Just go. He will forgive us. That's how I believe, guys. That's how Jesus taught me. And I am sharing this to my fellow Christians, who even are not Christians, but you know what you are doing. Just think, as a father, who you already told him, God, I'm sorry, Baba, I wronged you. Again, you are wronging him intentionally. Let it be unintentional. But if it is intentional, you are wronging God, oh my dear, God will say, you, son of the devil. That's how he calls those who does that. But if you humble yourself, God, I'm sorry, I did this, he will forgive you. He will forgive us. We are human. There are two things fighting. Satan is fighting for us, and God also is fighting for us. So Satan never wants us to listen to God. He wants us, all these things around the world, to distract us to worship God, to focus on God. Let's not give Satan a chance. He already failed because Jesus Christ, he finished it. He has all the power. We should not worship our things, like worshiping our jobs, our husband, our wives, our bosses. Before that, we have to worship God than the things. May God bless you. I've talked too much. I don't know how I shared this. I'm sorry. I don't know why this came. Ndugu zangu wa Swahili. I don't know. Sijui kama nimeongea kwa Kiswahili tena hapo sijui. Shortly ni kwamba Ibrahim baba yetu alikuja kubarikiwa baada ya miaka mingi sana. Kuanzia mwaka 70 na kitu alipoitwa na Mungu, baada kuja kubarikiwa na kuitwa rafiki wa Mungu, ilimchukua muda mrefu sana. Tunafikiri mafanikio ni kuwa na vitu, fedha, nini, hayo sio mafanikio. Mafanikio ambayo Mungu anasema ni ile imani yako kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alimbariki na akamkubali kwa sababu alikuwa ndani ya Mungu. Hakutoka eneo la Mungu. Ndivyo wokovu ulivyo. Tunaweza tukapoteza wokovu njiani, lakini ukishapata wokovu kuna safari ndefu hapo katikati ya kutakaswa ili Mungu akukubali. Kuna kipindi kirefu mpaka uje ukubaliwe kuitwa Mungu rafiki. Mungu akuite rafiki, kuna safari ndefu. Kwa hiyo sasa tutakosea, lakini unapogundua umekosea, mara moja rudi kwa Baba, nisamee, nimekosa. Mungu atasamee, utaendelea na safari, sio kwa makusudi.
tuweke mfano mdogo tu, baba yako mama yako umemkosea, baba nisamehe nimekosa hili, afu kesho tena unamjia tena kwa makusudi kufanya vile vile, baba yako atakufanyaje? Mwisho wa siku atakuchoka, atakuita wewe uliyeshindikana mtoto wa mitaani. Sasa Mungu anapoita hawa watu, sio hawa Waarabu, watu wanaomkosea makusudi anawaita watoto wa devil. Ndivyo baba zetu wanavyotuamua kutususa sasa, kwa sababu tumekuwa vichwa ngumu. Okay, Mungu kimuomba msamaha, usirudie tena lile kosa. Usicheze na Mungu, tusicheze na Mungu jamani. Mungu ni mkali, tunaonaga upande wa Mungu wa rehema tu. Mungu pia ni mwenye haki. Mungu hachekelei dhambi, hajawahi kusamehe dhambi. Mwalimu wangu anasema hajawahi kusamehe dhambi, anachukia dhambi na wala hatuchukii sisi. Kwa hiyo unapokosea lazima utaadhibiwa. Na hata kama umeenda kuomba msamaha, ile dhambi inaadhibiwa kupitia damu ya Yesu aliyomwaga msalabani. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mungu haadhibu dhambi, anaadhibu. Kuna muda umeomba msamaha lakini bado utapitia matokeo ya yale dhambi. Kwa mfano ulifanya ngono holela, hata kama sio holela, kuna watu wanapata virus kupitia mtu mzazi labda tumboni, sio kosa lake. Matokeo ya mtu kupata virus tuseme, example ya nani? Okay? Mungu atakusamehe dhambi zako, lakini ukimwi utabaki nao. Ni rehema zake tu ambao kuondoa ule ukimwi. Haimaanishi kwamba hajakusamehe. Sawa sawa na sisi tunaishi maisha ya struggle, labda una pesa, unapata tu hicho hicho kila siku, lakini Mungu hajawahi kukuacha. Mungu ana maana kubwa. Mungu ana maana kubwa. Kwa hiyo ukiomba msamaha atakusamehe, lakini usio na wasiwasi kwa sababu unaona unapitia struggles. Anaelewa. Labda unapitia ile tu ili uendelee kumwamini na kutotoka mbele yake. Ukitoka mbele yake ni balaa. Kosea ufanye vipi, sio kwa makusudi, lakini rudi, omba msamaha, mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu. Hata mimi naomba Mungu hilo, sio kama naongea kwa ajili, hata mimi naomba Mungu sana anisaidie kwamba hata kama nikiwa nakosea basi nirudi kwa Mungu niombe msamaha. Hata kama nimemkosea mtu kwa makusudi au kwa kutokujua, naomba Mungu nisimkosee mtu kwa makusudi, kwa kutokujua, kwa bahati mbaya nimeteleza, niombe msamaha yule mtu, niombe msamaha Mungu aendelee kunisaidia. Kuishi duniani hapa ni changamoto. Ndio maana Bwana Yesu alikuja ili tuje kuwa na uzima wa milele baadaye. Yesu alikuja ili tuwe na uzima baadaye, kwa sababu kuna maisha mengine tunaoamini. Wale ambao hawaamini, I don't force you, sikulazimishi, sikuforce uamini hivyo, okay? Alikufa kwa sababu hiyo tu, tuwe na uzima wa milele, tumjue Mungu wa kweli na tumjue yule aliyemtuma Yesu Kristo. Mwisho wa siku atakapokuja tumuone, ukimwamini na ukitembea kwenye njia zake, atakapokuja tumuone. Je, ndugu yangu, uko tayari? Maana amesema anakuja kama mwizi, hatujui saa wala siku atakayovamia. Tujiandae kila wakati, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu. Sasa tunapoogopaga wazazi wetu, ukikosea unajua kuna viboko. Sasa Mungu naye atakuja kuhukumu, ana pande mbili, wa rehema na haki. Haki na kuadhibiwa, hata kama wewe ni mtoto wake, anakupenda, ndio alikuumba kwa sura na mfano wake, lakini atakuadhibu kwa sababu hapendi dhambi, anachukia dhambi. Hajawahi kuchekelea dhambi. Mungu ni mtakatifu, hawezi kucheka na dhambi. Itaadhibiwa tu, na sisi inaadhibiwa kupitia damu ya Yesu msalabani. Kama ingekuwa tuadhibu sisi, asingebaki mtu, wote tungeangamizwa. Okay, nisameni kwa video imekuwa ndefu na sijui kwa nini nimeamua kuongea. Yaani sijui, sio nimeamua, sijui kwa nini nimeongea. Sijaamua, ni imekuja yenyewe automatically. Jamani, tuko siku za mwisho. Tuko siku za mwisho. Mungu atusaidie sana. Wanaoamini na wasioamini. Wewe usiyeamini, kama unaishi kwa matendo ya sheria, basi hakikisha unafuata yote. Ukivunja moja, unavunja yote. Mungu atusaidie. Sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu tutayaweza yote. Okay guys? Kwa herini na watakieni kila la heri. Bwana Yesu asifiwe.